mtihani wamefanya huyu. Huyu kijana wetu amekufa. Yukugoma kwa madaktari. Madaktari ni wamefanya OCS wetu. Amekufa, alikufa pale Karen Hospital. Wakigoma ili wasaidie mtu ambaye akona heart problem afanyiwe operation. Ilichukua karibu muda mrefu ili afanyiwe operation. Tukapoteza ndugu yetu hapa, mtu ambaye amechapa kazi hapa, mtu ambaye alikuwa amerudisha crime ya Kibra chini. Sasa hizi tena tumeanza kusikia kwamba crime inaanza kupanda. Kwa hivyo tunaomba president wetu, please tunanyenyekea, tunanyenyekea. Jaribu kuangalia jinsi ya kuongea na madaktari wetu. Jaribu kuangalia pesa. Daktari ni Mungu wa pili. Daktari ni Mungu wa pili. Jaribu kuangalia na madaktari wetu wapatiwe pesa. Mtu akigonjeka ni daktari. Hata president wetu saizi akigonjeka saizi ni nani? Ni daktari. Sasa wewe uko na daktari wako na wenye wamejitolea na wanatusaidia au hutaki, you don't want to give them money. Please, we are requesting our president. Just look at how you can give our doctors money. How their payment can be justified so that they can go back to their work. Tumechoka, watu wetu wanaumia. Sasa sisi kama wafanyikazi wa sisi kama wa viongozi wa area tunapata kazi ngumu. Watu wanagonjeka, wakienda hosia watu bibi. So tunapata shida. Tunaomba president wetu wapatie madaktari pesa. Hiyo ndio shida. Wapatie pesa. Daktari, mwalimu lazima wapatiwe pesa. Kama angekuwa mwalimu angekuwa president. So hao ni watu ambao lazima wapatiwe pesa. Lazima tuangalie jinsi utawalipa pesa nzuri. Sawa sawa.